wengine wamepata mimba za mapema wako wamesaulika kwa mashambani ama kwa vijiji. Nataka tuwatafute kupitia kwa waumini wetu na watu. Tuwajue ni kina nani, tuwafuate tuweze kuwashauri kwenye shuleni. Pia kuna vijana wetu kwa sababu ya maeneo yetu ya Mwatate ya kimji. Kuna wengine hapa wamesahau shule wameingia tenezini ya zifai. We want to get those ones also. Kujaribu kuwarejesha shuleni. Kwa hivyo, si funding peke yake, but we also want to rescue these people who have got out of the school. And also, kuna wale wako shuleni, but they are not performing well because of changamoto za nyumbani, na kadhalika. Tunataka tuingie pia tuwajue, tuwashike, kujaribu kuwa mentor, kuwa guide, kuwa counsel. We want to have programs in the church during vacations. Watoto kama hao, wanakuja kanisani, na organize come in 1 week, we talk to them, guide them, counsel them. So it is not only funding, but want to do a holistic.